يا ذا الأسماء الحسنى. Conclusion ya khutba yetu ya kusanya alhasila ni kwamba hii dunia inatupa taabu kwa sababu moja tu sisi. Na sababu hii, kuna mwalimu mmoja alikuwa lecturer, muhadhiri wa chuo kikuu, aliyoretire kwa uzee wake, lakini ametoa wanafunzi wengi. Sasa wale wanafunzi waliofaulu wakawa na mafanikio mazuri, siku moja wakaamua, siku ambayo hakuna kazi, wakamtembelee ule mwalimu wao kumfariji, wakikumbuka ihsani. Na lazima kwa umbile la mwanadamu awe ataikumbuka yule aliyomfanyia ihsani. Allah asema, la tansaul fadla bainakum, musisahau zile fadhila zilizoko baina yenu. Muangalie Yusuf alayhi salam, kadhalilishwa na mfalme kafiri, lakini Yusuf kule yule kafiri kumweka kwake na kumdhalilisha, kumfanya mtumwa, akikumbuka nilikuwa ndani ya shimo la kisima, leo ninaishi nyumba ya mfalme. Mkewe alipomtaka ili atembee na yeye, Yusuf alimwambia, innahu rabbi ahsana mathwai. Subhanallah, leo kuna katika sisi ambao licha kuwa ni mtu kando na wewe, licha kuwa ni kafiri, licha kuwa amekudhalilisha, hata wengine huwadharau wazazi wao. Mtu mpaka babake, ihsani ya babake na mamake haikumbuki. Sasa hawa vijana walipokwenda kwa ule mwalimu wao ambaye amewaelimisha, kila mmoja yuko kwenye nafasi mzuri ya maisha, wakaanza kuulizwa hali na kila mmoja eleza, mimi nina cheo fulani, mimi ninafanya idara fulani, mimi nina biashara fulani. Kila mmoja yuko sawa. Mwalimu yule mzee experience anayo akabadilisha swali la pili. Hai, niambieni changamoto zenu. Basi zilikuwa ni nyingi kuliko mafanikio yao. Yule mwalimu akawaangalia hawa, neema walizonazo, alafu imekuwa shida ni nyingi kuliko neema. Aliingia ndani akatoka na birika la kahawa na vikombe. Vile vikombe viko rangi tofauti tofauti. Akawaambia, hiyo ndio kahawa. Basi jamaa kila mmoja wanagongana mikono, kila mmoja atafuta chenye maua mazuri. Mwalimu anawaangalia tu. Baada ya kuchukua vikombe vile kuwekewa kahawa, kila mmoja anapokunywa kama jicho lake lasema, yule ampata kikombe kizuri sana. Ahuzunika, hiki chake hakina picha mzuri. Mwalimu akamwambia, wanangu, matatizo mlionao ni mamoja. Nyinyi mmesahau kwamba lengo lenu ni kahawa ndio itakwenda tumboni. Vikombe mtaviacha hapa kwangu. Sasa hii ndio dunia. Twavikimbilia vikombe na twagombana kwa ajili ya vikombe, lakini hakuna atakayemeza kikombe. Sote twameza kahawa chungu, vikombe mezani. Subhanallah, muangalie kila aliyokuwa muumini alivyokuwa na kifua kipana. Muangalie mmoja katika viongozi wa Kiislamu, Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, yuwaingia msikitini jioni. Giza limeanza kabla ya magharib, lakini mwangaza uko chini. Umar ibn Abdul Aziz, Amir al-Mu'minin, alipoingia kuna bwana mmoja amelala. Kwa ajili ya giza giza hakumuona, akamkanyaga mguu. Raisi huyu wa Waislamu amemkanyaga mguu raia, amelala msikitini. Kwa bahati mbaya, kurusha mguu ile bwana ameamka, akamwangalia Umar ibn Abdul Aziz, alafu akamwambia, hal anta majnun, wewe kichaa nini wewe, wanikanyaga ovyo ovyo bwana. Akamwambia, la, ana Umar ibn Abdul Aziz Amir al-Mu'minin. Subhanallah, akamwambia, la, mimi si mwendo wazimu, mimi ni Umar ibn Abdul Aziz, kiongozi wenu waumini. Umar ibn Abdul Aziz akashtuka yeye mwenyewe. Askari wake amuuliza, huyu shatamaka, amekutukana, amekutusi huyu ya Umar? Amwambia, la, mashatamani, saalani hal ana majnun, ameniuliza tu, mimi mwendo wazimu, hajanitusi. Hebu niambie wewe, hali yako ya kifua chako kimebeba nini? Hakuna chance tena baada hii. Hii ndio fursa dhahabia. Uko hai, jua lengo lako la kuja ulimwenguni. Wacha kucheza, wacha starehe nyingi, kwa sababu kila mmoja wetu
akiwa kazini kwake huwa hataki mchezo. Na asema hakuna mchezo kazini. Na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu duniani umekuja kazini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin as sadiqin al mu'minin al muhtasibin alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Radiyallahu ta'ala anhum wa arlahum ajma'in. Faya ayyuhal ikhwatul kiramul ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallahi haythu amarana fi kitabihil karim. Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma ja'alna minal mu'minin al muttaqin. Ahibbati fillah, khutbatuna al-yawm insha'Allah an mafatih tafrij al-insan fi hadhihi ad-dunya ad-dunya. Fa innal hayata bi tabi'atiha la takhlu abadan min al-humumi wal-kurubi wash-shidda. Wal 'aqil huwa alladhi ya'rifu annaha jubilat 'ala dhalik wa annahu la rahata illa fil jannah. فلا ينبغي ابدا ان نتصور اننا سنعيش في هذه الدنيا في سعاده لا تنقطع وصحه دائمه وكثره في الاموال والاولاد لا تفنى ولا تزول. وتدبر معي ما قاله ابن مسعود رضي الله عنه حيث قال ما ملئ بيت فرحا الا ملئ ترحا. فالسعاده لا تدوم والشقاء لا يدوم كذلك، ولكن النعيم في الجنه هو الذي يدوم. لماذا؟ لان الذي وعد بذلك هو الحي القيوم الذي اذا قال للشيء كن فانه سيكون. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضى. ndugu zangu waislam, khutba yetu ya leo insha Allah tuzungumzia asiru dunya wa asiru al-akhirah. Sisi wanadamu katika hapa ulimwenguni kuna ambao wamekubali kuwa ni mateka, servant wa dunia, na kuna ambao wamekubali kuwa ni mateka, ni watumwa wa akhirah. Na kwa kutafautiana hapo ndio wamepumzika wale waliojikubalia kwamba wao ni mateka ya akhira, kwani wale walokubali kuwa watumwa wa dunia hawana raha kabisa, kwa sababu umbile la dunia ilivyo ni kwamba dunia si kitanda kama wanavyosema bed of roses, si kitanda cha yasmini cha maua. Dunia ni tabu baada ya tabu. Dunia ni mashaka baada ya mashaka. Kwa sababu hiyo mwanadamu yote mwenye akili ni yule ambaye atajua kwamba hii dunia kwa umbile lake ni shida. Hii umbile kwa umbile lake ni hamu na ghamu. Na akijua kwamba hapa duniani hakuna kitu kitadumu. Afya uliyokuwa nayo mzuri miaka 10 sio ulionao leo baada ya kupita miaka hiyo. Kama ambavyo afya yako haitabaki kuwa mzuri kila siku, hivi hivi mali yako hayatabaki kuongezeka kila siku, hivi hivi watoto wako hawatakufurahisha kila siku, hivi hivi wake zako, kila kitu katika dunia ni kero. Kwa sababu lengo kuu la dunia ni mtihani kwa mwanadamu. Na kama alivyotwambia Ibn Masud, ni maneno ya kuzingatiwa akisema ma muli abaitun faraha, bali katika miujiza ya dunia kila nyumba ikizidiwa na furaha, muli at taraha, nyumba ile huzidiwa na matatizo, huzidiwa na huzuni. Leo utafurahia
kesho utahuzunika, na kiasi wanavyoishi na raha zaidi ndio ambao hupata matatizo na mitihani na misukosuko mikubwa zaidi. Kwa ajili hii, ni kila yule ambaye amejitambua ajue lengo lake katika dunia ni nini. Asichezewe na dunia, akaitumia hii dunia ndio kila kitu chake, akawa hana nafasi ya kujua aliyemleta ni nani, ameletwa kufanya nini, na mwisho wake atarudi wapi. Kwa sababu akikosa vitu hivi, mtu huyu atakuja kuwa yeye yuko kwenye mapambano yasiyomalizika, sira'un mustamir, vita visiyokuwa na mwisho. Akifanya pambana na mfanya biashara mwenzake, yeye wakati wote ni chuki na ugomvi, kwa sababu aona labda huyu ndiye ataniharibia yangu, ataiangusha yangu. Akiwa ni msomi, akipambana na msomi mwenzake, atafuta ni njia gani nitamuandareti huyu ni mteremshe cheo ili mimi niwe juu yake. Akipambana maisha ya dunia, ukiyaweka kwenye kifua chako, basi tabu yake ni hamu isiyomalizika. Lakini ujijue, unapojijua kwamba hii dunia lengo lake ni tabu, na ushahidi ni wewe mwenyewe siku uliozaliwa, kama anavyosema Ibn Kathir rahimahullah, waladatka ummuka bakia wanasu haulaka yadhakuna surura fa'amal liyawmi mautika idha bakau antakuna dhahikan masrura. Wewe mamako alipokuzaa, ulipo mama akijifungua, watu furaha yao kujua kumepatikana mtoto ni kusikika kilio chako. Pale unapotoa sauti ya kilio, ndio jamaa sema, sikia babu huyo, simba ameingia huyo. Washerehekea na wewe walia. Alama ya kilio bila shaka ni taabu, si raha. Hakuna ambaye atakuwa na raha kwa kulia. Lakini dalili ile ya kulia ukija ulimwenguni ni kwamba wewe umekuja katika kupambana na mateso. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Sasa hili lisikufanye wewe ukasahau lengo, kwa sababu hizi shida za dunia hazidumu. Ndio Imamu Shafi rahimahullah akasema maneno haya, da'il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama alqada'u. Iache, ziache siku ziende vile zitakavyoenda, na uridhike na hukumu ya qadaa ya Allah na kadari yake, uridhike nayo. Kwa nini? Wala tajza lihawadith layali fama lihawadith dunya baqa'u. Na usifadhaike, usibabaike na matukio ya mchana na usiku yanayotokea, kwa sababu haya matukio yanakuja na kuondoka. Kwa hivyo shida za duniani zitakuja leo, kesho zitaondoka. Wallahi, waweza kuwa una njaa, huna kitu mfukoni, lakini ukainua simu ukamwambia mwenzako akakutumia hela ukala ukashiba, shida yako ya njaa ikaondoka. Tatizo kubwa, labda una nyumba yako ilikuwa ni ndogo, familia imeongezeka, utatafuta nyumba kubwa uondoke shida ile ya nyumba inayokubana bana, imemalizika, imeisha. Hebu jiulize, uingizwe kwenye kaburi na kaburi likubane, lije kukufinya, na wewe nani atakuondoshea? Nani atalipanua kaburi lile? Hii ndiyo shida ya kuifikiria, si shida za kuja na kuondoka. Wewe ukifikiria kwamba lau la qadara Allah nyumba ya mmoja katika majirani ishike moto, atazima na ataita majirani watamsaidia vizima moto, moto utazimika. Lakini uingizwe kwenye kaburi, Allah tuepushe mbali na kaburi hilo la adhabu, liwe kaburi lile litakuwa ni hufratun min hufarin niran, liwe lina moto, nani ataukuzimia moto ule? Sasa hapa ndio kwenye shida ambayo lazima kila mmoja wetu aweke mawazo yake pale, kwa sababu hii ni shida ikisha kufika hakuna mwenye kuiondosha. Utalalamika, umwambie Mola wako, Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Nirudisheni ya Rabbi, nitakwenda kurekebisha niliyoyaharibu, nitafanya mazuri niliyoyaacha. Jibu utaambiwa, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun. Hakuna chansi tena baada hii.
Hii ndio fursa dhahabia. Uko hai, jua lengo lako la kuja ulimwenguni. Wacha kucheza, wacha starehe nyingi, kwa sababu kila mmoja wetu akiwa kazini kwake huwa hataki mchezo. Na asema hakuna mchezo kazini. Na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu duniani umekuja kazini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Wacha kucheza. Ukizungumza, zungumza yatakaomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitenda, tenda yatakaomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifikiria, fikiria mazuri, positive thinking, ili umridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu lengo la wewe kuletwa ni kuangaliwa, utaacha nini baada ya kuondoka? Utaacha mazuri yako ulimwenguni au utaacha mabaya? Allah sema khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hivyo, hii dunia kama tunavyoambiwa na Imamu Shafi, la huznun yadumu wala sururun wala bu'sun alaika wala raha. Hapa duniani hakuna kitu chenye kudumu. Hata yale matatizo hayatabaki milele. Hata huzuni, kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kazi yake. Ye Allah Subhanahu wa Ta'ala kulla yawmin huwa fi sha'n. Na ye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuletea huzuni leo ndiye anayekuchekesha kesho. Yalhaku wa yabaka. Kama ambavyo leo utacheka na kesho wewe utarudi wewe ulie. Leo umelia, kesho utalia. Hii ndio dunia. Ndugu zangu Waislamu, lengo kubwa la kuzungumza hutuba hii ni mara nyingi tunapata kwamba Waislamu ndio Mwenyezi Mungu aliowapa muongozo wa kuishi ulimwenguni kwenye dunia hii. Lakini la kusikitisha ni kwamba sisi Waislamu tumetoka kwenye muongozo ule au hatuutambui na kuutumia vizuri. Imekuwa baina yetu sisi, tumekuwa kila mmoja kivyake, bali kila mmoja amchukia mwenzake, kila mmoja amdharau mwingine, kwa sababu tumeona lengo ni hapa duniani. Na sisi sio lengo letu. Na haingefaa sisi tuwe hivyo, kwa sababu sisi watu walio duniani ni mfano watu walio jangwani na wana kiu. Lakini Waislamu ndio wenye maji. Kwa hivyo hawa hawafi kwa kiu. Lakini mambo yamebadilika. Tumekuwa ni kama yale aliyosema mmoja katika Waarabu, kal'isi fil baida yaktulu hadhama walma'u ala dhuhuriha mahmulu. Tumekuwa ni kama ngamia yuko jangwani yuafa na kiu, na hali juu ya mgongo amebeba maji hajui. Vipi Muislamu atakuwa na chuki na mwingine kwa sababu ndogo ndogo za kidunia? Na waangalie masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa na makubwa. Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na lengo katika dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhalilishwa, lakini kwa sababu ajua hii ni tabu ya dunia, ni mara moja tu itaondoka, alikuwa akiichekea tabu ile. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuwatembea na baadhi ya masahaba zake. Mbedwi mmoja arabiyun jaa ilay, akaja mbedwi akamvuruta shingo yake, kilemba chake kile, na ilikuwa ni kutokana na nguo mzito mpaka ikatoa alama kwenye shingo yake. Akazunguka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumuuliza nini tatizo. Masahaba wamemkasirikia huyu bwana. Yule bwana akamwambia atini mala Allah allati atak, yale mali uliopewa na Mwenyezi Mungu nipe. Kumbe tabu yote hii ya kumtesa mtume ataka kuomba sadaka. Hebu niambie wewe, fukara amekujia aomba sadaka kwa jeuri kiasi ya kukupiga, wewe utamfanyaje? Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amchekea bwana huyu. Alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema maneno ya kumburudisha na kumliwaza. Rahimallahu akhi Musa udhiya akthara min hadha fasaba. Haya ameyakariri mtume kwenye sehemu mbalimbali. Mungu amrehemu ndugu yangu Musa, ameudhiwa zaidi ya mimi na akasubiri. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Asbir kama sabara ulul azmi minar rusul.
Lakini kwa nini subra imepotea ulimwenguni? Ni kwa sababu tumekuwa hatuna lengo lile tulilopewa. Lau angejua kila mmoja wetu, kule kusubiri kwangu ndio kuipata janna. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavoeleza malipo ya kusubiri ni kwamba hakuna malipo mengine isipokuwa ni janna. Lakini imepotea kwa sababu twataka hapa duniani ndio lazima mambo yawe mazuri. Ndugu zangu wa Islam, muumini ndiye pekee ambaye matatizo ya dunia hayampi kero mpaka yakamtoa kwenye lengo lake. Kwa sababu muumini ana imani ya qadar. Na imani ya qadar ni kule kuamini kila kitakuja kwako ni khairi. Ajaban li amri almu'mini fa inna amrahu kullahu khair. In asabathu sarra shakara fa kana khairan lah wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan lah wa la yakunu dhalika illa limu'minin. Linapendeza jambo la mu'min. Kwa sababu mu'min mambo yake yote ni khairi. Akifikwa na furaha, basi hatoki kwenye mipaka akajiona ni kwa ujuzi wake na bidii yake. La, hadha min fadli rabbi. Anajua inatoka kwa Allah. Na akasema alhamdulillah. Furaha ile ikamweka, ikamfanya asitoke kwenye mipaka ya Allah. Na akifikwa na dharra, na matatizo, basi sabara, vile vile hasemi wai la, ajua inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fa sabara, akaweza kusubiri na ikawa ile itakuwa ni kheri kwake. Sifa hii haipatikani kwa mwingine ila kwa mu'min. Subhanallah, muangalie kila aliyokuwa mu'min alivyokuwa na kifua kipana. Muangalie mmoja katika viongozi wa Kiislamu, Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Yuwaingia msikitini jioni, giza limeanza kabla ya magharib, lakini muangaza uko chini. Umar ibn Abdul Aziz, amirul mu'minin, alipoingia kuna bwana mmoja amelala. Kwa ajili ya giza hakumuona, akamkanyaga mguu. Raisi huyu wa Waislamu amemkanyaga mguu raia amelala msikitini. Kwa bahati mbaya kurusha mguu ile bwana ameamka, akamwangalia Umar ibn Abdul Aziz, alafu akamwambia hal anta majnun, we kichani ni wewe, wanikanyaga ovyo ovyo bwana. Akamwambia la, ana Umar ibn Abdul Aziz amirul mu'minin. Subhanallah, akamwambia la, mimi si mwendo wazimu, mimi ni Umar ibn Abdul Aziz, kiongozi wenu waumini. Umar ibn Abdul Aziz akashtuka yeye mwenyewe. Askari wake amuuliza, huyu shatamaka, amekutukana, amekutusi huyu ya Umar? Amwambia la, ma shatamani, saalani hal ana majnun, ameniuliza tu mimi mwendo wazimu, hajanitusi. Hebu niambie wewe, hali yako ya kifua chako kimebeba nini? Ni nani ambaye atakakuwa karibu na wewe kwa sababu ya kifua chako kipana? Na sisi tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Moja katika sifa ya mtume aliyokuwa nayo, alam nashrah laka sadrak. Lazima tuwe na vifua vipana. Jamani, kila unapoona gari ambayo ina chesti kubwa zaidi, unaisifu kwamba oh, ile sio mchezo bwana. Kwa nini ina chesti kubwa zaidi? Wajua ile ina nguvu, ina pulling ya kisawasawa. Hivi hivi wewe kuwa mu'min ni kule kuwa na kifua. Kuwa kawi sio kurusha ngumi, ni kule kuwa na kifua kipana cha kuweza. Laysa shadidu bisura, inna mashadidu man yamliku nafsahu inda alghadabi. Si shujaa yule ambaye ni hodari wa mereka, lakini shujaa ni yule ambaye aweza kujimiliki hasira zake wakati amekasirishwa na ana uwezo. Ndugu zangu wa Islam, hii ndiyo dunia iliyotufikisha hapa. Malengo makubwa ni kwamba tumeiona dunia ina matatizo. Mtu ukimwambia mbona hivi, akwambia stress bwana, stress zimekuwa nyingi, hali ngumu, uchumi mbaya. Lakini wewe watarajia nini hapa duniani? Lini wewe wafikiria utakuwa katika hali mzuri? Kama wewe wajiona ni maskini, wenda mbio kutafuta, yani ile mili moja, chakula cha awamu moja.
na tajiri naye yuenda mbio, tuita KRA, ile idara ya forodha imemfika shingoni, atafuta mbio, yuatafuta mbinu naye ya kukimbia ushuru. Wewe akimbilia kutafuta lukma, na yeye akimbia kuna watu wamefungua midomo yao wataka kummaliza yetu. Kwa hivyo wewe tajiri uenda mbio na wewe enda mbio. Kila mtu ulimwenguni utakavyokuwa, kama yule uenda mbio kwa ajili ya kutafuta matibabu, na huyu mwenye nguvu naye uenda mbio kutafuta soko lake kutumia watu wote katika dunia. Lakini tujue kwamba lengo letu sisi ni janna. Kwa sababu unapoingia janna kwa hali ngumu uliyoishi siku zote, lakini ukaingizwa janna kufumba na kufumbua, utajibu kwamba sikupata shida duniani. Na ukaishi kwa starehe mpaka kufa, ukaingizwa jahannam mara moja kufumba na kufumbua, ukiulizwa ulienjoy nini duniani, asema sijawahi pata furaha yoyote. Haya ni maneno anayoyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake, akituonyesha kwamba hii dunia haina raha yoyote. Hadithi inayotokana na Anas bin Malik akisema, na imepokewa na Muslim, Imamu Muslim, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli nari yawm al-qiyama, katika siku ya kiyama ataletwa katika watu walioenjoy sana duniani, neema zote za dunia alikuwa nazo, aletwa siku ya kiyama. Alafu baada ya kuletwa, fayusbaghu fi jahannama subgha, aingizwe katika moto wa jahannam, kuingizwa na kutolewa, hakuna non stop. Baada ya kufanywa hivyo, aambiwe bwana huyu, fayukalu yabna adam hal raaita khairan qat, haibu tuambie, huko duniani kabla hujakula hii adhabu uliwahi kupambana na neema yoyote na khairi yoyote? Kul marra bika naimun qat, uliwahi kupitia neema yoyote? Jibu la bwana huyu atakalosema, atasema kwa lugha ya kusikitisha, la wallahi ya rab, na apa kwa Allah, mola wangu na apa kwako, sijawahi kupata neema yoyote maishani. Na ameishi katika dunia evergreen, kila starehe amekula yeye, hakuna siku dunia ilimkataa, lakini atasahau zote kwa kuingia mara moja, nukta moja kuingizwa na kutolewa. Alafu asema wayu'ta bi ashaddi nnasi bu'san fi dunya, alafu aletwe mtu alokuwa na hali ngumu duniani, yule fukara hahohe, ameishi kule Kenya, asema amesota huyu, ameishi na msoto wake mpaka akarudi mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyu aambiwe aingizwe katika janna, fayusbaghu fil jannati subgha, alafu mara moja aingizwe kwenye janna na kutolewa bila ya kusimama. Fayuqalu lahu, aulizwe swali hili, yabna adam, e mwanadamu, hal raaita bu'san qat, uliwahi kupambana na matatizo katika maisha yako wewe? Amesota dunia yake yote. Jibu lake atasema, la wallahi, sijawahi pata shida yoyote mimi. Kwa nini? Kwa neema ya kuiona kwa mara moja, atasahau shida za dunia. Hili la tupa moyo, ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba hizi shida za dunia ni ndogo sana, na zitaondoshwa kwa mtu kuingia mara moja tu janna. Je, unapoingizwa janna, khalidina fiha abada. Allahumma rzukna jannata alfirdaus ya rabbi. Ni lazima hili lijenge mioyo yetu, uwe tayari kukubali jina lako lichefuke kwa ajili ya kuitafuta janna. Ukubali kuwa mnyonge mbele ya mwingine kwa ajili ya kuitaka janna. Kukubali kulala njaa kwa ajili ya janna. Kukubali kila hali kwako iwe rahisi, kwa sababu shida hii haikumbukwi janna. Lakini utakapokuwa mbabe duniani, basi kumbuka kwa mara moja katika moto wa jahannam utasahau yote yaliyopitia. Ndugu zangu Waislamu, hapa duniani waweza kuwa na raha zote. Umetoka nyumbani na furaha, umekuja msikitini na raha zako, umepambwa vizuri na mkeo, lakini baada ya swala mtu mmoja akakwambia neno moja, mudi yako yote ikavurugika. Mudi yako yote, ile
ile raha uliokuwa nayo, ile hali uliokuwa nayo, ikachefuliwa na neno moja tu la mwanadamu. Lakini janna la yamassuhum fiha nasab. Ukiwa janna hakuna shida itakayopata, bali katika janna la yasmauna fiha lagwan wala taathima illa qilan salaman salama. Waweza kuwa na raha zote nje, umetoka kazini, kazi yako imekuwa na mafanikio, leo kama unavyosema umeua kwa faida kubwa uliyopata, ukaingia nyumbani kwako, mkeo akakwambia neno moja tulikamaliza yote, mpaka ukasema mwanamke kisirani huyu na ulimleta wewe. Kwa hivyo hapa duniani waweza hali haitokuwa moja, itavurugika, lakini janna hutasikia neno la kukuudhi, wala hakuna neno baya litakalotumika. Hakuna matusi janna wala ovu lolote, illa kila anayekutana na wewe akutakia amani, illa qilan salaman salama. Hii ndiyo janna ndugu zangu, na haitopatikana. Wama yulakaha illa alladhina sabaru wama yulakaha illa dhu hadhin adhim. Hakuna atakayeweza kuifikia hii ila wale watakaokuwa na subra katika ulimwengu huu. Hawatoifikia ila wale ambao watakuwa na hadhi kubwa ya kuyafanya ya kheri na kuiona akhira, kwamba ndipo panapohitajika. Ndugu zangu Waislamu, sisi twatosheka kuwa hii dunia isitupeleke mbio, kwa sababu wengine hawajui pa kulekea, lakini sisi twajua matatizo yetu, tunaye wa kumlekea. Amman yujibu almuttara idha daa wa yakshifu su. Mwenyezi Mungu asema, ni nani mwingine ambaye atamtatulia matatizo yule mwenye kumuomba, yule mwenye dhiki, jibu lake atalipata kwa nani? Na ni nani atakayeondosha shida kama si Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha katika aya hii kwamba yeye pekee yake ndiye mwenye kuondosha matatizo. Kwa hivyo usiwe na matatizo yako ukamtafutia mwingine, eti ukiulizwa kwa nini wafanya hivyo, ni kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa pressure. Hakuna pressure, wewe una Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja mmoja katika wanavioni, Imam Ibn Sirin, ni mwanachuoni maarufu huyu, asema dakhaltu masjidan, niliingia msikitini, fawajadtu shaban qa'iman yusalli ka'annahu jidhu nakhla, nikampata kijana yuwasali vile alivyomakinika katika swala, utadhani ni kigogo cha mtende, hatikisiki, yuko yuwazungumza na Mola wake. Baada ya swala yake, Imamu Ibn Sirina akamuliza, anta ibnu man, wewe ni mtoto wa nani hapa? Akamwambia, ana waladu yatim la abban li wala mimi ni mtoto yatima, sina baba sina mama. Akamwambia, atarla an akuna laka kamanzilati abik, waridhika mimi niwe katika cheo cha babako, kwa maana mimi ndiye mzazi wako, nikulee mimi, li anna alwalada kana umruhu la yatajawazu 10 sinin, kwa sababu umri wa yule kijana ulikuwa hauzidi miaka 10. Yule kijana akamwambia, naam raditu, walakin bi 5 shurut, nakubali lakini kwa masharti 5, ukiyavuka masharti haya ukiyaweza, niko tayari wewe uwe babangu. Akamwambia, fama hiya, ni gani masharti hayo? Yule kijana sharti la kwanza akamwambia, hal tut'imuni, wewe utaweza kunilisha mimi, idha ju'tu, wakati nikiwa na njaa? Qala ut'imuka hatta tashba, ndio nitakulisha mpaka ushibe. Hal, alafu akamuuliza tena, hal tusqini idha thamat, nikiwa na kiu utanipa maji? Akamwambia, usqika hatta tartau, nitakunywesha maji mpaka ujisikie wewe hoi. Akamwambia, hal taksini idha aritu, nikiwa uchi utanipa nguo nivae? Akamwambia, ulbisuka ahsana thiyab, nitakuvalisha vazi zuri zaidi kuliko mtoto yote hapa. Akamwambia, fa idha maritu fahal anta tushfin, je, nikiugua utaweza kuniponya? Qala la uqaddimu laka dawa, amma shifa fala yatawallaha illa Allah,
Ukiugua mimi nitakuletea dawa, lakini masala ya kukuponya hakuna mwingine ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia swali la mwisho, idha mitu fa anta tuhin, na siku nikifa utanihuyisha wewe? Qala la, innal hayata wal mauta la yamlikuha illa Allah, uhai na kifo hakuna mwingine anaumiliki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana akamwambia, ya hadha utrukni, ewe bwana niache, hunifai kuwa wewe msimamizi wangu, huwezi kunisimamia wewe. Utrukni ila man khalaqani wa huwa yahdini fa huwa yahdini, niache yule Mungu ambaye aliniumba, yeye ataniongoza. Wa yut'imuni wa yasqini, yeye ndiye mwenye kunilisha na kuninywesha. Wa idha maridtu fa huwa yashfini, na hata nikiwa mgonjwa yeye ndiye peke yake ambaye ataweza kuniponya. Vile vile fa huwa yuhyini thumma yumituni thumma yuhyini, yeye peke yake ndiye mwenye kazi ya kunihuyisha na kunifisha. Wewe madamu washindwa na mengine, hufai kumiliki maisha yangu. Haya ni maneno makubwa sana aliyoyasema kijana huyu, kama kwamba kukwambia wewe jitoe wasiwasi kwamba mimi fulani ndiye itakuwa kikwazo kwangu. Kila mtu ana maisha yake amepangiwa, na hakuna anayeweza kumiliki ya mwingine. Kwa hivyo uhisi kwamba unavyoishi, unaishi pamoja hali yako yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, hii dunia tuko sawa, yote tunayoyapata duniani ni sawa, kwa sababu ni kigao, ni mgao wake Allah. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, wewe ukijiona pale ulipo, basi ndipo unapostahiki kuwepo. Ungepelekwa kwengine wewe matatizo. Kubali hilo, uishi vizuri, kwa sababu huwezi kuyabadilisha mambo wewe. Al-amru kulluhu biyadillah. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kuwa na imani hii, utaishi raha kabisa. Ndio nikimalizia khutba yangu, conclusion ya khutba yetu ya kusanya alhasila ni kwamba hii dunia inatupa taabu kwa sababu moja tu sisi. Na sababu hii, kuna mwalimu mmoja aliyokuwa lecturer, muhadhiri wa chuo kikuu, aliyoritaya kwa uzee wake, lakini ametoa wanafunzi wengi. Sasa wale wanafunzi waliofaulu wakawa na mafanikio mazuri, siku moja wakaamua, siku ambayo hakuna kazi, wakamtembelee ule mwalimu wao kumfariji, wakikumbuka ihsani. Na lazima kwa umbile la mwanadamu awe ataikumbuka yule aliyomfanyia ihsani. Allah asema, la tansaul fadla bainakum, musisahau zile fadhila zilizoko baina yenu. Muangalie Yusuf alayhi salam, kadhalilishwa na mfalme kafiri, lakini Yusuf kule yule kafiri kumweka kwake na kumdhalilisha, kumfanya mtumwa, akikumbuka nilikuwa ndani ya shimo la kisima, leo ninaishi nyumba ya mfalme. Mkewe alipomtaka ili atembee na yeye, Yusuf alimwambia, innahu rabbi ahsana mathwai. Subhanallah, leo kuna katika sisi ambao licha kuwa ni mtu kando na wewe, licha kuwa ni kafiri, licha kuwa amekudhalilisha, hata wengine huwadharau wazazi wao. Mtu mpaka babake, ihsani ya babake na mamake haikumbuki. Kuna mwingine hata mwalimu wake hamtambui. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alipokuumba wewe, amesema yeye ni karimu. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak fi ayi surati ma sha'a rakkabak. Kwa kukuumba akwambia yeye ni karimu, amekuumba, lakini alipokupa elimu hakusema ni karimu, asema ikra wa rabbikal akram. Ndugu zangu Waislamu,
Kama kuna watu waitambue elimu ina thamani ni Waislamu. Kuumbwa Mwenyezi Mungu akalifanya dogo, sifa yake akasema ni karimu, lakini alipokutajia kukupa elimu asema akram. Sasa imefikia hali tunavyoishi kwa sababu ya kuiangalia dunia, hata inapofika kwa mwalimu wako pia wewe humtambui ni nani. Hivi ndivyo watu walio. Lakini Yusuf alimtambua kafiri aliyemdhalilisha akamfanya kijana muungwana mtumwa, lakini amwambia mkewe innahu ahsana mathwaya, amenipa makao mazuri, ili latosha mimi kumshukuru na kumheshimu. Sasa hawa vijana walipokwenda kwa ule mwalimu wao ambaye amewaelimisha, kila mmoja yuko kwenye nafasi mzuri ya maisha, wakaanza kuulizwa hali na kila mmoja aeleza, mimi nina cheo fulani, mimi ninafanya idara fulani, mimi nina biashara fulani. Kila mmoja yuko sawa. Mwalimu yule mzee experience anayo akabadilisha swali la pili, haniambieni changamoto zenu. Basi zilikuwa ni nyingi kuliko mafanikio yao. Yule mwalimu akawaangalia hawa neema walizonazo, alafu imekuwa shida ni nyingi kuliko neema. Aliingia ndani akatoka na birika la kahawa na vikombe, vile vikombe viko rangi tofauti tofauti, akawaambia hiyo ndio kahawa. Basi jamaa kila mmoja wanagongana mikono, kila mmoja atafuta chenye maua mazuri. Mwalimu anawaangalia tu, baada ya kuchukua vikombe vile kuwekewa kahawa, kila mmoja anapokunywa asema kama jicho lake lasema, yule ampata kikombe kizuri sana. Ahuzunika hiki chake hakina picha mzuri. Mwalimu akamwambia, wanangu, matatizo mlionao ni mamoja. Nyinyi mmesahau kwamba lengo lenu ni kahawa ndio itakwenda tumboni, vikombe mtaviacha ulimwenguni hapa kwangu. Sasa hii ndio dunia, twavikimbilia vikombe na twagombana kwa ajili ya vikombe, lakini hakuna atakayemeza kikombe, sote twameza kahawa chungu, vikombe mezani. Akulu mata